Karibu Kisuda TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yake. Asante. Kuna watu wamekuwa kishindwa kuimba muziki kutokana na sauti zao. Kaa hapo hapo na uendelee kusikiliza. Na mimi ni Upendo Sanga wa Kisuda TV. Mwanamuziki Shakira alikataliwa kujiunga na kwaya shuleni kwao kwa sababu mwalimu aliona Shakira ana sauti kama ya mbuzi. Saikolojia inasema kujifanya mwenye furaha wakati una maumivu ni mfano mmojawapo unaonesha ni jinsi gani wewe ni mwanadamu mwenye nguvu. Kucha za wanaume zinakuwa haraka zaidi kuliko za wanawake. Sababu kuu inatokana ni ubora wa lishe. Wasukuma ndio kabila kubwa katika mikoa mitano ya Mwanza: Geita, Shinyanga, Simiyu, Tabora. Na nasifika kwa upole. Kupenda ngono wa kupindukia inatajwa kuwa ni mojawapo ya ugonjwa, lakini haifahamiki ni sababu zipi haswa ambazo zinampelekea mtu kuugua ugonjwa huo. Ulikuwa nami Upendo Sanga wa Kisuda TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.